kusema mambo ya wananchi. Wananchi kwanza ama viongozi kwanza? Kubadilisha katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnakubali tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Ndio mimi nataka niwaambie watu wa Maimayo, kwa mapenzi ya Mungu, ile serikali tunatengeneza tarehe 9 mwezi wa 8, tunatengeneza serikali ya kubadilisha uchumi ili tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Nego kana tiguo. Mimi nataka nirudie. Nasema kwa watu wa Maimayo, tunataka tutengeneze serikali tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo itashughulika na mambo ya kubadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo. Ndio tunasema mahali pa kuanzia mambo ya kubadilisha uchumi ni kupanga ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza watu wa Maimayo, si tuko na vijana wengi tumewasomesha? Si wamemaliza shule? Si wako na certificate, diploma, wengine degree? Mimi nawaambia mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu ya kwanza. Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Unajua katika Kenya hii kuna watu wako na kiburi na madharau. Wanadharau biashara ya watu wengine. Tunasema biashara nyingi ambazo ni ndogo sio makosa ya wananchi, ni kwa sababu hawana namna ya kubadilisha biashara hiyo ama kupanua biashara hiyo, kwa sababu hawajulikani kwa bank, hawawezi kukopa pesa. Wakitaka kukopa pesa hawa watu wa chini, wanakopa kwa Fuliza ama wanakopa kwa Shylock. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu watu wengi hapa wako tayari wameingizwa ndani ya CRB. Watu wengi hapa wako na simu mbili mbili. Ingine imezama ndani ya Fuliza, ingine ndio unatumia saa hii. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu tuna bilioni 50 ya kusaidia mfanyibiashara mdogo mwenye hawezi ajulikani kwa bank, ili kila mtu biashara yake inuke. Tunaelewana jameni? Watu wa Maimayo tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie, sawa sawa, matatizo ya Kenya ni kwa sababu viongozi wengine hawajawahi kulala njaa. Hawajui kulala njaa ni nini. Mimi wewe mtu ya tarumbeta, ngojea. Ngojea tarumbeta. Sikizeni. Mimi nimekuja hata hapa Naivasha. Nimefanya harambee karibu vikundi.